Personally, this room, I would call my voice. So in some activities in some selected parts of counties, and I tend to believe. Tuko na community health volunteers ambao wametrainiwa karibu 3,450 ambao wamecover karibu 100% ya Bungoma County. Our community health volunteers wanatusaidia, wanaenda kwa kila nyumba, kila mwezi, kuangalia mambo ya afya, mambo ya sanitation, mambo ya choo, na afya ya hiyo nyumba. Kama kuna mama mjamzito, kama kuna watoto ambao wanahitajika kuchanjwa, wamama wajawazito wanaelezwa kwamba wanatakana waende clinics, watoto ambao wanahitaji chanjo wanatakana kuenda kuchanjwa, mtu yeyote ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda ama mtu yeyote ambaye anajua ako na shida fulani, wanamwencourage, wanamsaidia kufika kituo cha afya ili apate matibabu. Na kwa kila ward, at least kila ward Bungoma, tunaweza report kwamba iko na facility ambayo primary health care services, kuanzia kwa wamama wajawazito, watoto chanjo na general illnesses, wanaweza kupata huduma. Wacha waweze kuwekeza fedha za kutosha kwa masuala ya afya, na hapo kabisa, kwanza kabisa kwa masuala ya afya za kina mama na watoto ambayo tunasema ni Ramka. Na wakiweza kuinvest kwa Ramka, watakuwa wameweza kutibu mashida kadhaa za masuala ya afya ya kina mama na watoto, na wataweza kusuluhisha 70% of the health related challenges and problems within the county.